No, hatuendi kuoga. Just in case ulikuwa unashangaa na chukua ndoo naenda wapi. What we are about to do is go milking. Mengine wewe ni mkulima wa dairy, umeangalia ngombe wako vizuri, umewalisha vizuri, you've been giving them the right salts, lakini unaanguka mtihani wakati wa kufanya milking kwa sababu you are not following the correct hygienic milking procedures. In case you're wondering, hizo procedures ni gani? That is what we want to teach you on our Gold Insight today. Come along with me, watch at fundisho na maexpert. Mom Ruth? Yes. So merudi round two. Karibu, karibu, my daughter. Sae, tunataka kumilk. Yes. Sindio? Umetupata wakati mzuri, sababu tunataka kuanza kukamua. All right. Huyu kijana anaitwa Timo. Timo. Amekuwa hapa muda mrefu. Uh-huh. Ni kijana wangu. Sawa. Yes. Yeye ndo atatuonesha kumilk. Kumilk. Naona alikuwa nikaa ako ready, anataka kuanza. Anataka kuanza, ndio anaita ng'ombe waingie. Sawa. Ndio aanze kukamua. Wacha aanze kuwaita, si yes. Tupige story kidogo alafu tutamjoin, sio? Ndio, ndio, ndio. All right. Sasa mom, tumekuja kwa sababu tunataka kuelewa ile tunaita correct hygienic milking procedures. Ah, ni gani? Tuambie. Sasa ukianza kukamua, unaanza vizuri kuosha mkono. Unalete mando na kitambaa safi, alafu una nawa mkono vizuri. Na usikue pia na kucha refu, sababu zinaweza kulete bakteria ama germs kwa ile maziwa unakamua. Sasa huwa tunatumia hii mafuta ya Ultravetis. Hii mafuta, kuna mafuta mengi sana sokoni. Lakini nimechambua na nikapata hii mafuta ndio mzuri ya kukamua. Kwanza iko na madawa. Ukisoma hapa, iko na dawa moja inaitwa lanolin. Hii lanolin kwa kiwele husaidia, sababu inafanya kiwele kikue soft. Number two, kuna hii dawa, sijui ebu nisome. Kuna dawa hapa inaitwa diclofenac na hapa chini with lanolin as an emollient. Ah, good. Sasa hivyo ni kumaanisha iko na dawa ya kuzuia bacteria, iko na hiyo mafuta ya kufanya kiwele kikue soft. Right. Sawa sawa. Pia ukifungua hii mafuta, iko na harufu nzuri yenye hata inazuia inzi. Hata unasikia ni kama ile bacterial, hizo liquids, smell inakuanga nayo. Aha. Ndio, hii mafuta ndio poa kabisa kwa kukamua. Wewe unatumia hii mafuta ya Ultravetis Milking Salve. Yes. Na pengine kabla uanze kutumia, ulikuwa tu unatumia mafuta ingine ya kawaida inapatikana kwa soko. Ndiyo. Unaweza tuambia tofauti yenye unasikia ukitumia hii, hata ukiipaka kwa mkono, ukiipaka kwa ng'ombe, tofauti iko wapi? Number one, ukizoea kutumia haya mafuta, hata mikono yako itakuwa milaini. Yani, unapoenda kustrip ama kukamua, ng'ombe hata stuka, sababu mikono yako ni migumu. Ama ikona imechimbuka chumbuka. Number two, hii mafuta huwa wakati unaiweka kwa ng'ombe, kiwele cha ng'ombe kinalainika. Alafu unaweza kutumia mafuta zingine, kumbe hazina dawa ndani yake. Kwa hivyo ng'ombe aweze kupata magonjwa usijue. Sasa wakati wa kutoa maziwa, ng'ombe anapata mastitis. Nataka kuelewa jinsi nitatumia hii mafuta bila kuwaste, kwa sababu saa zingine unaweza chota, umechota mingi alafu ukapakilia tu kwa chuma mahali ukaweka hapo, tena nirudi jioni niendelee na ile niliacha hapo. Hapana, kwanza exposure ya mafuta inaleta bakteria kwa ng'ombe. Kwa hivyo unachukua ile kiasi tu, kile kiasi kitaweza tumika kwa ng'ombe. Mwenye anakamua anajua ile kiasi anatumia. Usitumie mengi sana, sababu utapata hasara. Pia usitumie mengi sana, sababu ita encourage bacteria kwa sababu ya uchafu. Yes. Unaona hata wewe ukijipaka mafuta mingi, si unapata uchafu? Dust. True. Kwa hivyo unatumia ile kiasi inayofaa. Sawa sawa. Now we promise you that we are going to teach you about the correct hygienic milking procedures, and we have learned all that and more. Na ukumbuke mafuta mazuri ya kutumia
ni Ultra Vectis Milking Sow. Dairy Farmers, kimbieni kwa duka basi. Kenya's Gold. All right, now with that, we have come to the end of the show, and I'm sampling some of your feedback on social media regarding the farm joke of the day. None of you has gotten the answer correct yet, and we really do want you to walk away with a hamper courtesy of Ultra Vectis East Africa. So we are going to leave the window open for more guesses, and we will be picking the answer tomorrow. Thank you so very much for watching and being with us as we kickstart this week. Tomorrow, we meet again to discuss the macadamia sector. Until then, have yourselves a fantastic evening. My name is Violetta Ngina. Goodbye.